umefika. Na kwa kuwa wakati wa kujaribiwa umefika, natakiwa kujua namna ya kupenya. Utakapotenda tena ovyo ovyo ndani ya jaribu lako, itamaanisha utabaki ndani ya jaribu au utatoka ndani ya jaribu. Amen, amen. Ni nani anahisa na jaribu kwenye maisha yake? Una jaribu lolote? You have a temptation. Una jaribu kwenye maisha yako? Hebu kama una jaribu sema amen. Wangapi wanajua namna ya kutenda sasa? Unajua namna ya kutenda ndani ya jaribu lako? Unajua? Wachache wanafahamu. Kwa hiyo unaweza kukuta uko ndani ya jaribu, shetani uko hapo, badala ya kufanya yanayokupasa, unaanza kumtengenezea shetani limlango likubwa la kuendelea kukutesa. Sema amen. Yesu akasema, ukiwa ndani ya jaribu hapana kuongea ongea. Akasema sitasema nanyi maneno mengi. Sitasema nanyi maneno mengi. Kwa kuwa mkuu wa ulimwengu yuwacha, lakini hana kitu kwangu. Na mimi nikwambie, shetani hata kama amepata nafasi kwenye maisha yako, lakini hana kitu na afya yako kwa jina la Yesu. Sema amen. Lakini hana kitu na maisha yako. Sema amen. Unajua ataruhusu upepo upite kwenye ndoa, ataruhusu upepo upite kwenye familia, ataruhusu upepo upite kwenye maisha yako ya kila siku, lakini hana nafasi ya kukua, hana nafasi ya kukongamiza, hana nafasi ya kukuzuia. Bado wewe bado hauzuiliki wewe. Wewe bado hauzuiliki. Sema amen. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Bado sijakwambia somo langu kwa ufupi. Sema amen. Kwa hiyo unaona Yesu akiwa ndani ya jaribu anajaribu kuonesha, ukiwa ndani ya jaribu tumia maneno machache, usiongeongee. Ni wewe ukiwa ndani ya jaribu maana unaanza kusema, mume wangu huyu jamani, yani mume wangu huyu kweli jamani, yani amekuwa simba, yani kweli kabisa, yani nakwambia kama mume wako ni simba, basi mimi nakukunda, naomba sasa umkutanishe na simba mwingine wa kabila la Yuda. Kama unaamini useme amen. Majeshi, majeshi. Unamsikia mama mmoja ambaye amepigwa ngumi na mume wake nyumbani. Kofi moja tu, anakimbia kwa washauri wa ndoa na wale wasimamizi wa ndoa wa zamani. Anawaambia, jamani mume wangu siku hizi simuelewi. Nataka nikwambie, huyo mume wako amekupiga kofi sio kwamba hakupendi. Ila tu mkuu wa ulimwengu yuko karibu na ndoa yako. Sema amen. Mkuu wa ulimwengu yuko karibu na biashara yako. Sema amen. Mkuu wa ulimwengu yuwaja kwenye afya yako. Sema amen. Lakini leo tunataka tumwambie shetani aliyosogelea maisha yako akae mbali na maisha yako kwa jina la Yesu. Na ikiwezekana kabisa mwambie shetani, hauna kitu kwangu. Sema amen. Sasa naomba usikilize maneno haya. Ukiwa ndani ya jaribu kuna mambo manne ya kufanya. Naomba andike kwa haraka kama tiba.